Ni awamu ya pili ya kipindi Msitu Viwanjani. Tunasema basi ukitaka kupanda mbegu, panda mbegu katika arafa namba, arafa ambayo ni 22330. Sitaweza kuipalilia ile mbegu yako ukiweza kupanda pale. Masuala yote ya soka, riadha, panda pale, sitakuwa naipalilia. Magwiji, kabla ya kuingia masuala ya Champions League, rafiki yako mkufunzi Kamega Homeboys JR Igutia umeweza kutuaga, pengine kwa dakika moja unaweza kumwomboleza vipi bwana JR? Nafikiri ni jambo la nimepata mshtuko leo, manake sikutarajia, ni kitu ambacho sikujua. Nimepata kupata mshtuko sana, manake Igutia ni mtu nimeweza kucheza naye mpira na tumekuwa marafiki kwa muda. Nakumbuka wakati wa mwisho tulikuwa naye Januari. Na ni kutuma tu risala zangu za rambirambi kwa familia na familia pia wachezaji wa Kakamega Homeboys na timu ya Kakamega Homeboys, sana sana kwa mwenyekiti Toto ambaye Shimanyula ambaye ametoka mbali na ile timu. Na Igutia anakumbuka kuwa labda kama watu kama ulipata fursa kumuona akicheza enzi zake wakati kichezea timu ya MOW. Nafikiri MOW ilikuwa ni Ministry of Works, ambayo timu ilikuwa inaenziwa sana kule Kakamega. Iliweza kucheza na kina Barnabas Lihanda, kina Wambani, kina Imonje. Hiyo ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaogopwa sana, na Igutia alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni nahodha wa hiyo timu, na pia alikuwa katika ile timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo iliweza kuchukua taji la SEKAFA kwa karibu miaka mitatu mtawalia. Kwa hivyo ni chini ya Marshall Murwa. Nasema kuwa familia ya Kandanda tumepoteza mtu ambaye alikuwa very humble. Ni mtu alikuwa hana controversy yote, na tunaomba Mola aliweke roho yake pema peponi. Kwako Boni, pengine uliweza pengine kukutana na Igutia? Ni mtu at least nimekutana naye nikiwa kijana enzi zako, zangu bado nikitaka kuanza kucheza soka. Kwa hivyo ni mtu nimemsikia kwa muda, ka bado kuna zile radio ka maneno ya runinga ilikuwa bado ilikuwa TV lazima uone kwa jirani kule, lazima uone kwa jirani. So niko kwa radio nimemsikia sana, na kwangu tu ni kusema aliwaza familia yake sababu ni tumepoteza mtu mmoja mwenye alikuwa ukweli amesaidia nchi sana ya Kenya kukuza vipaji hapa na pale, and then pia alikuwa coach wa Kakamega Homeboys. So what I feel, na wakifeel pia sina feel koko kusema tu natuma sasa na tunaomboleza nao, na pia kuna yule ambaye alikuwa mwenyekiti klabu ya GFC 105, Ben Bahati pia ameaga. Na yeye pia ndiye alikuwa amesimamia GFC 105. Eldoret ni timu ameinua. Most of the time niko Eldoret. Niko shughuli zangu Eldoret sana. So naweza sema kweli hii wiki moja tumepoteza watu wawili wa maana. Na GFC ndio ni watu wa Kogalo. GFC ndio watu wa Kogalo. Niliwatoa Kogalo katika taji la GoTV Shield Cup. Yeah. Basi tuweze kuingia moja kwa moja katika michuano ya Champions League. Unasema kwamba yasiyowahusu wengine basi wasiweza kuyazungumzia. Ni kwamba tu siku ya leo mechi ya saa ambayo imeweza kutamatika ni Zenit wakicheza na Bayer Leverkusen. Saa 4 na dakika 45. Arsenal dhidi ya Anderlecht, Benfica dhidi ya Monaco, Malmo dhidi ya Athletic Madrid, Real Madrid, Liverpool, Borussia, Galatasaray, Basel dhidi ya Ludogorets, Razgrad, Juventus dhidi ya Olympiacos. Sundele fixe jesha. Ngojea. Mgabado robo. Simwambia malizia basi. Una fixe yako? No, unataka kujua Manchester anacheza sasa. Manchester gani? City. Manchester City anacheza kesho. United atakuwa wako na nini? Utapata nini? Pengine tuweza kuangalia hizi mechi ambazo zitakuwa zinachezwa. Pengine mechi yenye umuhimu, najua lazima ujamaa atake kuizungumzia sana, Arsenal dhidi ya Anderlecht. Hiyo mechi hiyo ni walkover. Ni walkover.
Ile ingine ilikuwa ni bandi gani? Kwa upande gani? Kuna timu mbili hapa zinacheza. Kuna Andale, kuna Arsenal. Wana tumepata fununu awaji pale Emirates nasikia hivyo. Okova. Kwani imekuwa ni mpira kama waje awaje ni Emirates basi ni point. Kwani Arsenal nayo imekuwa ni CAF Football Kenya Federation. Ambaye timu zatoa point tu hivi hivi. Tunakwambia itakuwa ni mechi itakuwa ngumu kidogo maana ukiangalia ile mechi ya kwanza ile mkondo wa kwanza ilibidi maajabu yafanyike. Ilikuwa ni zawadi ya siku ya kuzaliwa Wenga. Nafikiri kwa sasa tuko timu kama Arsenal wako ready. Na nafikiri itakuwa ni mechi ngumu kwa Andale na kitu ya sura hizi. Maana yake pale Emirates pia kufunga Arsenal pia ni ngumu. Ni ngumu. Ah, tuanze kuangalia mechi ambayo ni ya kukata na shoka usiku wa leo. Ah, pengine kwa kabla tuende katika hiyo mechi. Boni Arsenal dhidi ya Andale. Wanafungwa Arsenal wanafungwa. Arsenal wanafungwa. Pengine magoli mangapi? 1-0. Nasikia mtatoa kombo au ile nafungua. Ile nafungua dakika ya kwanza alafu nafika bado niko na 89 ya kombo. Kuna uhuru wa maoni. Kuna uhuru wa maoni na ikifika dakika 89 bado. Ah, tuingie kule Santiago Bernabeu. Mechi ukata na shoka. Mabingwa mara 10, mabingwa mara 5 Champions League. Real Madrid dhidi ya Liverpool. Na hapa niliweza kumnukuu tu mkufunzi wa Liverpool. Brendan Rodgers anasema tu najua Cristiano atafunga. Lakini atafunga mangapi? Tuanzie kwa Boni. Usiku wa leo. Usiku wa leo Liverpool watakuwa fried. Si chini ya mabao matatu. Si chini ya magoli matatu. Si chini. Ronaldo. Ronaldo bado anapiga zote tatu. Zote tatu na nakumbuka kwamba anakimbiza ile rekodi ya kufunga magoli mengi. Anakimbiza rekodi ya kufunga magoli mengi. Ukiangalia hii season vile ameanza, the guy is on fire. Alianza na injury kidogo, kalay off kidogo. Lakini baadaye vile alianza kukuja akapick na amepiki vizuri sana. Na ni mchezaji ambaye yeye huwa hataki kutoka uwanjani bila kabla hajafunga bao. Yeah. Hata ukipata timu yake imefunga, imeshinda kweli. Labda imeshinda bao 3-0 lakini hajafunga. Unasikia? Yeye bado angali na ile. Na ugumu lazima tu afunge. Yeah, so akona namaki sana at least ya kuona kama lazima. Kwa hivyo, then na ukumbuke alikuwa anacheza England. Anacheza timu tena imetoka wapi? England. Bana rawa kwa kuwaprovia kwamba yeye ataendeleza hizo hiyo kichapo. Yeah. So na I think mechi ya mwisho walipiga Liverpool magoli matatu. Kweli. Yeah. So pale Santiago sijui. Ah, Bonavides najua kila mwamba ngoma uvuta kwake. Hapa sifai kusema atavuta wapi. Mtazamo wako? Yeye amecheza Tanzania. Kuna msemo wa Tanzania usema. Pale kata tamaa. Manake hauna bahati. Ile tamaa uko nayo kata manake pale sasa ni Santiago. Kwa hivyo tamaa lazima wakate. Wakate tamaa. Manake pale hata hizo tatu amesema ni kidogo. Unaona zikawa zaidi. Na rekodi itavunjwa ujue. Rekodi itavunjwa. Cristiano atakuwa na pengine atakuwa na ipiku ile rekodi ya Raul Gonzalez. Magoli 71 katika Liverpool kidogo. Pengine shida ya Liverpool. Wengi pengine wameweza kuwekea mzigo mzito kijana Super Mario Balotelli. Pengine huo ndio shida ya Liverpool ama shida iko wapi? No, shida wajua. Hata ni kuseme wale ile media imeleta shida kwa Balotelli sana. Nashangaa ni kama Balotelli ndio Liverpool. Na kuna wachezaji wa washambulizi wale wako pale wanafaa kuangaziwa. Mbona kila mara wanamwangazia? Wanamwangazia Balotelli. Kila mara asipofunga. Asipofunga inakuwa ni shida. Imekuwa ni kama hawampendi yule kijana. Imekuwa ni kama hawampendi na kila fraya vile anavyohandle situation manake yeye amejinyenyekea na yeye ameamua yeye atacheza. Anangojea wakati wake ufike. So wamemwekea mzigo. Wamemwekea mzigo ule ulikuwa labda wa Suarez ule na ule hawezi bwa mzigo Suarez kidogo na Balotelli. Klasi yake ni tofauti. Ndio unaona kuna class tofauti. Boni, umecheza kama mshambulizi. Timu ya taifa Harambee Stars, timu ya Tusker ulikuwa mfungaji bora mara mbili. Humu nchini na pile kule pia kule Tanzania ukichezea Yanga na pia humu nchini ukichezea klabu ya Tusker. Pengine wakati unafika wakati uko under pressure kama mchezaji kama Balotelli. Kama mchezaji unafaa kufanya vipi? Pale unajua nishakuwa situations kama hizo mara mingi sana. Kwamba kuna timu inakutarajia sana kila kitu ni wewe. So lazima kama mchezaji kama Balotelli ile pressure. You don't soak in.
you don't absorb your pressure at yote kwako. Yeah. Mm-hmm. Kwa sababu at the end of the day team iko na wachezaji wangapi? Kumi na moja. Yeah. Na kwa kati ya wachezaji wote 11, yeah? Lazima nyinyi wote mko na equal chances ya kufunga. Ya kufunga. Na so mtu asije akakwambia ati ni wewe ama amekokea mzigo yote kwako. So una ukiingia uwanjani na hiyo pressure kwamba lazima nifunge. Sasa hapo ndio inakuwa ni shida. Uwanjani unaingia kwamba ikitokea nitafunga. Kama itatokea nitasaidia pengine mwingine afunge. Yeah, utasaidia mwingine afunge. Sasa ukiangalia Liverpool wanataka kuwekea Balotelli hiyo mzigo ilikuwa Suarez vile kocha Bango amesema. Kwamba Suarez naye alikuwa kwa class pia yake. Yake. Yeah. Uh-huh. And then pia alikuwa ameelewana na wale midfielders, yeah. Wale wachezaji, yeah. Na yeye pia alikuwa ni mtu anaweza kusakia, yeah, anaweza jisakia. Balotelli si mtu unajua, Balotelli anataka mtengeneze, mletee a finish, yeah? Yeah. Suarez ilikuwa atakuuma, atafanya kila kitu, unaelewa? Yeah? So he was a very cunning player, so kwake tofauti na Balotelli. So uwezi weka kwa same level. Kwa hivyo pengine tungojee wakati wa Balotelli utakuwa unafika. Ya itafika tu. Pengine kuna timu ambazo ningependa tuangazie kwa haraka haraka. Borussia dhidi ya Galatasaray. Borussia hajakuwa na msururu wa matokeo bora ligi ya Bundesliga, lakini Champions League wanazidi kutesa. Na pia kuna klabu ya Juventus. Champions League wafanyi vema. Kule ligi ya Italia wanafanya vema. Pengine hizi vilabu mbili. Bonadnas. Unaweza kufanya Borussia. Fursa kuwa na Borussia dhidi ya Bayern. Dhidi ya kucheza na Bayern. Na niliona kuwa walicheza mchezo mzuri sana. Kweli. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa hatujui kwa nini kwenye ligi wanasuasua wafanyi vema. Wanang'ang'ana sana. Na hatujui shida iko wapi. Maanake timu ni ile ile. Wachezaji ni wale wale. Na Bayern ilikuwa mechi nzuri sana. Ingawaje wale lose concentration dakika za mwisho zile. Generally ukiangalia walicheza vizuri sana. Juventus vile vile pia kidogo Europe na nini kidogo kuna tofauti. Europe na Italia na Serie A. Unapata Europe sasa unajua ile ni league nyingine. Unapatana na magwiji wa timu nyingine. Lakini naona itakuwa ni jambo la kushangaza kama labda watakosa hata kufika katika ile amu ya mwondoano ile. Ile amu ya 16 bora. Ya 16 bora. Lakini bado wana nafasi maanake sasa hivi ni mechi za nne zinachezwa. Kwa hivyo wana mechi zingine mbili. Watabakisha mechi mbili. Alafu kisha labda waweze kujua watakuwa wasimamia wapi. Lakini kidogo mpira ni fani sana. Angalia hata kwa local league hapa. Uliona AP walicheza GoTV mpaka wakafika labda sijui nusu finali ama ndio wameshushwa ngazi. Kidogo kaangalia kwenye ligi wameweza kushushwa daraja. Boni, hizi timu mbili Borussia na Juventus. Ni timu mbili. Moja, ligi ya Ujerumani wafanyi vema. Ligi ya mabingwa wanafanya vema. Juventus, ligi ya Italia wanafanya vema zaidi. Ligi ya mabingwa mwaka wa pili huu wafanyi vema. Shida iko wapi? Sasa zingine unajua kuna ile uzoefu ya. Ukiangalia Borussia Dortmund katika ligi ya mabingwa, ya. Wanakonga sawa sana. Yeah. Wanakonga, yani akili yao yote wanakonga wameka pale. Ni kama sasa wanataka kushinda ile taji. Kweli. Yeah? Uh-huh. At least even for once, yeah? Mara moja. Hiyo ni ndio wao fight kabisa. Kweli. Kiangalia wacheza ball poa sana. So hizo nini huwa? Hizo ni vitu huwa hata kumkata sisi wenyewe katika ligi Kenya tukicheza ligi unapata labda sasa zingine unasuasua. Lakini ikifika Champions League unafanya ndio hizo. Bana unajaribu kwa sababu unajua pia uko soko pale. Yeah. Alafu kumbuka hiyo Champions League inatazamiwa na ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima inatazamiwa zile mechi. Alafu pia pale wako ni kama wako madukani wanajiuza pia. Sababu wanatarajia next season wakuwe timu klabu kwa timu kubwa kama Manchester United hivi. Sawa naona najua inakukera lakini. Jamaa atakusikia hayo. Ndio kubali. So Juventus now wao wamekuwa ni klabu si ya kutegemea sana. Ni klabu ni klabu ambayo imekuwa 50-50 katika michuano ya Champions League na nyumbani kwao ni klabu inayeheshimika. So that's why kuna hizo nini tofauti kidogo. Naelezo muda ndio unatupa kisogo lakini tuweze kuangalia mechi za kesho. Naona umeweza kuvalia jezi yako ya Ajax. Watakuwa wanacheza na Barcelona. Pengine prediction yako. The prediction yangu is lazima pige tu Barcelona. Barcelona sasa ukiangalia vile wamecheza wamepata mechi karibu mbili mfululizo walipigwa na Madrid.
apigwa na Celta Vigo. Apigwa na Celta Vigo. So kesho hiyo mechi itakuwa ni ya kukata na shoka. Lakini upande wa Champions League pia Barcelona Seattle pia watu wako underrated sana. Sababu pia ni kitu washazoea. Bwana Abinaz, Ajax dhidi ya Barcelona. Nani atashinda? Utabiri? Kata tamaa. Najua wapendi wa Barcelona. Ama hawawezi Ajax haiwezi funga Barcelona bana. Tuseme ukweli bana. Manake wale ni kinda dhidi ya magwiji. Wale ni magwiji bana. Ni vile Barcelona kidogo wana majina. Barcelona wana majina. Ajax wana majina. Kuna rough time kidogo. na inasemekana kuwa ni hata mawingu utaanza kidogo mvua ikanyesha ikaisha. Kwa hivyo ujue kuwa Barcelona watarudi, watakuja fresh, watafika. Watafika. Tukimalizia, kuna mechi ya kukata na shoka. Mechi ya kwanza kule Olimpico Roma. Roma walipokea magoli 7. Hivi sasa wanaelekea kule Allianz Arena dhidi ya Bayern Munich. Bayern Munich dhidi ya AS Roma. Pengine tuanze kwa utabiri kwa haraka haraka, pengine una mechi itakuwa inaenda vipi? Itaenda sare. Sare. Bayern AS Roma. Alafu game inacheza Germany. Ienda sare. Goal kwa pigo bao ngapi? Ile 7 ni kama bao 7. Goal kwa bao 7. Birthday in office. Wewe ndio unamwambia goal kwa bao 7. Birthday in office. Leo tutarejea City ni bao 5 tena. Haya, mkono lazima atapewa. Magoli 7. Magoli 5 zaidi. Robben upande ule, Lewandowski, Muller, Götze. Utazima hiyo timu bana. Eh? Uko chini. Lakini uko chini katika ligi. Lakini ukiangalia Champions League. Haya, ni kama sasa wamepigwa sindano fulani. Kesho itafika. Mpenzi mtazamaji wa Greystone TV, nakwambia parasi. Kuna chimbika nivyo wanasema kule da. Ilikuwa ni katika kikao hiki katika kipindi msitu viwanjani ambapo nilikuwa na mchezaji wa timu ya zamani wa timu ya Harambee Stars, AFC Leopards, Tusker FC, pia kule Tanzania mechezea timu ya Yanga, kule India amecheza na mkufunzi Kangeni. Hata China amecheza China. Tukitaka kutengeneza barabara tutamuona tu yeye. Basi huu ni wakati pengine huu ni mwindi. Pengine ni wakati wako basi uweze kupeana nambari yako ya simu pengine katika mtandao. Pia Boni, najua unapiga shughuli, nafurahia sana. Unazidi kupiga biashara si kama wachezaji wengine. Pengine kwa mtu anaweza taka pengine jezi kayo yako ya Ajax. Ataipata vipi? Ni wakati wenu. Pengine kwako kwanza wewe Bwana Abinaz, nambari yako ya simu najua wengi wanataka kuuliza. Nakuja trials lini Kangemi All Stars? Namba yangu ya simu 0723 907 046, na mtandao wa Facebook ni Ubangu Bangutu. Tunaweza zungumza mengi kuhusu michezo na kandanda kwa jumla. Boni kwako? Boni Msambali, baada ya kustaafu soka, sikustaafu. Baada ya kuumia soka, katika soka, lingua soka nilikuwa China, nikaumia. Nikaamua kurudi nyumbani. Kwa mwakuru jumani kwa na maisha lazima iendelee. So baadaye nikajiunga katika biashara kwenye kampuni yangu inaitwa Boch and Sports Limited. Nimeudili na vifaa vya michezo. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli, at least mimi shughulisha nayo klabu mingi sana Kenya, Chemelil, Osirian, Sofapaka, nini hizo klabu kabalisha zile sare. So kama labda ungependa kuvaa hizo sare na nini na nini, namba yangu ya simu ni 0725 524 216. Nadhani pia utakuwa unatupambia hapa na hapa lazima nitapamba. Sijali sana hizo lote. Kwanza Manchester United kwanza inakuja pale juu au vipi? Mpenzi mtazamaji wa Greystone TV, basi na mimi nafurahi sana kuwa na magwiji na najua pengine vile mmetabiri yatakuwa ndivyo. Na mimi ukitaka basi kuongea nami, basi unaweza ukapanda mbegu katika namba ya rafa ambayo ni 22330. Tanguliza neno Mseto na sisi basi tutakuwa tunaipalilia. Hadi wiki ijayo, kuwa na utazamaji mwema.